Hey guys, so leo tunakwenda kujifunza namna ya kubondi weaving kichwani moja kwa moja. Na leo tutatumia Janet weaving, ingawa kuna weaving nyingi. Unatakiwa uwe na gaazeti, uwe na hichi kikofia hapa. Na gaazeti unalitanguliza ndani, unazungusha kichwa kizima baada ya kusuka mistari ndani. Then unazungusha hiyo gaazeti vizuri, unavalishia kikofia. Hiyo gaazeti inalinda nywele zako tu. Na gundi tutakayotumia ni hiyo gundi ya kubondia. Inatumika mara nyingi sana, tunaifahamu. Baada ya kutenganisha weaving yako au kuchambua, process inayofuata ni kupaka gundi kwenye hiyo mikanda ya nywele. Kama unavyoona hapo inavyoendelea hiyo process. Na hakikisha gundi unapaka ya kutosha. Alafu pia kingine cha msingi, usisambaze gundi ovyo ovyo kwa sababu ikikaukia ina maana kwenye nywele itakusumbua kutoka, ina maana nywele haitakaa vizuri. Kwa hiyo hakikisha unapaka kwenye mkanda tu, isidondokee sehemu iliyo chambuliwa vizuri. So na tutatumia blow dryer kukaushia hiyo gundi kama unavyoona hapo. Na uzuri wa hii ina maana baada ya kufumua itakuwa kofia. Yaani sehemu ambazo utazibandua ni hizo za mbele tu sikioni, lakini sehemu nyingine zote tunakuwa tumebondia kwenye kofia as you see. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo, unapaka gundi kwenye mkanda wa hiyo weaving, then unaipachika, unakaushia blow dryer. Then hakikisha unapima vizuri, yani kwamba unavyokata weaving yako kupima kutoka sikio moja kwenda sikio lingine, huwa umepima vizuri. Maana yake ukianza kulikatakata haikai vizuri. Kwa hiyo unapima kwanza, then unapaka gundi, then unapachika kwenye hiyo kofia. Kwa hiyo process itaendelea vile vile hadi pale utakapofika juu, na usiwe unasahau kuikausha kupitia ile blow dryer. Kwa hiyo way yetu itakuwa hapo juu, na uzuri ni kwamba hizi weavings zinakuwa zimetoka na sijui nikiiteje, lakini ni ile wameturahisishia, wameshatuwekea way. Kazi yako wewe ni kuigundika tu. Kwa hiyo hapo naendelea kukausha sehemu ambazo zilikuwa hazijakauka vizuri na kupaandaa vizuri kwa ajili ya kugundika ile way yetu. Utaiona hapo mwisho kidogo. Kwa hiyo nitaendelea kujazia hapo ili mradi kitoshee, maanake kimeshapimwa, kina ukubwa fulani ambao unatakiwa utoshee, yani ukadirie vizuri. Usipokadiria ina maana nafasi zitaonekana. Kwa hiyo hapo nazungushia kwa mara ya mwisho kwa ajili ya kuweka bila kusahau kukausha. Na kama unavyoona haijachafuka, yani gundi hazijasambaa ovyo ovyo. Maanake kwenye upakaji wa gundi sio kazi rahisi. Unaweza ukaichafua hiyo weaving nzima. So you have to be careful. So tunakausha hapo, tunaikausha ili ikae sawa. Then ni rahisi. Wakati unaendelea kuangalia hiyo process nzima, tafadhali unaweza ukaacha maoni kwenye hii video kama una swali, kama utapenda kujua weaving nyingine ambazo zinafaa kwenye kutengenezea kofia, lakini pia na maoni mbalimbali ambayo wewe ungependa kuyaacha. Lakini pia kama haujasubscribe, tafadhali subscribe ili uweze kupata mambo mazuri ambayo yanakuja hapo baadaye. Na nataka kusema asanteni sana ambao mmeanza na mimi hadi leo mnanisupport. Asanteni sana. Na hiyo ndio ile way yetu sasa. Sasa sijui tuiteje, lakini inakuwa imepakejiwa tofauti na inafanania kama hivyo. Na process ni ile ile. Unatakiwa upake gundi na hapo juu gundi ya kutosha. Maanake ndo sehemu kuu kwa muonekano nywele ilipoanzia. Kwa hiyo unatakiwa uweke gundi ya kutosha as you see. Si unaona sijabania gundi ya kutosha. Then na ile way pia inatakiwa uweke gundi. Gundi jamani, usibanie gundi. Nayo pia tunakwenda kuiweka gundi. Tunaiweka gundi ya kutosha. Hapo kwenye kofia tumeweka gundi.
Lakini pia kwenye hiyo wei yetu, sijui tumeipa jina gani, sijui kidude, nayo pia tumeweka gundi. Kwa hiyo hapo juu gundi ya kutosha. Ukibania gundi kitapeperuka tu shoga yangu. Upepo mkali sasa hivi. Utakikuta chini, wewe sasa utatembea na hilo tobo lako. Haya, tuachane na hayo. Kwa hiyo process ni ile ile, tunaendelea. Ukishapaka gundi, unaendelea kuikausha vizuri kabisa. Yaani wewe mwenyewe unahakikisha kwamba hiyo sehemu imeganda vizuri. Na kama nilivyosema awali kwamba hiyo kofia uzuri wake ni kwamba wakati wa kuifumua atabandua sehemu ambazo tu tumegundika kwenye ngozi. Mfano sehemu hizo za masikio na mbele. Itaendelea kuwa tu kofia kama kofia nyingine. Yaani hapo ndo tayari ishakuwa kofia. Baada ya hapo process jamani imeisha na hayo ndo matokeo. Kwa hiyo utachukua kitana chako au kichanio hicho kidogo chenye meno madogo, utaichana vizuri kabisa. Matokeo yatatokea kama ifuatavyo. Jamani, I hope mmejifunza. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.